Mimi naswalisha Kichangani miaka mingi. Sina timu mimi. Tatizo langu Simba ikifungwa naumia tu. Lakini mimi sina timu. Umeelewa? Sheikh Mchongoma alikuwa hujui. Mimi timu aka sina. Ila nakagonjwa Simba ikifungwa sipendi. Sasa sijui hiyo maana yake nini. Sasa pamoja na hivyo uchungu wangu mimi si utii msikitini. Msikiti usitumike kwa mipira, msikiti usitumike kwa siasa, msikiti usitumike, yani utumike kwa ajili ya Allah tu. Mungu atujalie kila la kheri. Wacha leo nizungumze jambo ambalo mimi binafsi nimependa nilizungumze kwa sababu naona mafsadi yake ni makubwa sana katika jamii. Shari yake ni kubwa sana na inasambaa kwa kasi sana katika jamii. Nalo ni jambo la mpira. Mpira umekuwa ni gumzo. Mpira umekuwa ni tatizo kwa Waislamu. Na si Waislamu tu wa kawaida, bali hata kwa baadhi ya masalafi ambao wameikubali da'wa salafia na wanajinasibisha na da'wa salafia. Mpira kwao umekuwa ni tatizo, ni homa, ni maradhi hasa ambayo hatujui tiba yake nini. Sasa ili jambo naona nilizungumze japo kiuchache kwa kadiri ambavyo Allah ataniwafikisha, kwenda akaonyeka mwenye kuonyeka na akakumbuka mwenye kukumbuka, ikawa ni msaada kwa yeye, akapata manufaa mbele ya Allah jalla wa ala kwa nasaha zangu. Mpira umekuwa ni tatizo kama nilivyozungumza mwanzo. Madhara yake ni makubwa sana. Balaa la mpira limesambaa kwa kasi sana, si kwa watoto wala si kwa vijana wala kwa watu wazima wala si kwa wazee, bali mpaka kwa wanawake. Watu hawasemeshani kwa sababu ya mpira. Watu wanapigana kwa sababu ya mpira, wanatukanana kwa sababu ya mpira, bali imefikia mahala watu wanaacha swala kwa sababu ya mpira. Hawahudhurii jamaa katika masajid kwa sababu ya mpira. Imefikia mahala mpaka watu wanaachana kwenye ndoa zao kwa sababu ya mpira. Haya ni madhara, yapo, yanasikikwa na yanaonekana na yanatokea, hakuna shaka juu ya hilo. Na madhara ni mengi, machafu ni mengi kwenye mpira ambayo hatuwezi kuzungumza hapa tukamaliza. Sasa cha ajabu na ambacho kinashangaza sana katika jamii hii tulokuwa nayo, hupatikana baadhi ya Waislamu ambao wanaonasibishwa na ushehe, wakasimama kwenye jamii na kwenye miji yao na vituo vyao, wakazungumza kwa kinywa kipana kabisa kwamba mpira hauna tatizo, mpira hauna neno, watu waangalie mpira, washabikie mpira. Ule ni mchezo kama michezo mingine. Kwa akawajenga watu wake kwamba mpira hauna mafsadi yoyote, mpira hauna shari yoyote. Kwa watu waupende mpira na washabikie mpira. Kweli watu wakavurika na maneno yao, wakachagua vilabu vya mpira vya sampuli mbalimbali vya hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mtu akachagua Simba pondo timu yake, mwingine Yanga pondo timu yake, mwingine Azam pondo timu yake, mwingine akahama akaenda mpaka kwenye vilabu vya nje ya nchi, Ulaya huko, Euro na maeneo mengine, akashabikia. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu wanasema kwamba mpira si tatizo,
hakuna shari ya mpira. Kuna baadhi ya Waislamu wanafikia hapa. Sababu unaitoa na hoja unaitoa ule ni mchezo kama michezo mingine. Sasa mimi nataka tuzungumze kuhusu mchezo. Tuzungumze kuhusu mchezo kabla sijaanza kutaja madhara na machafu yanayopatikana katika mpira. Tuzungumze kaida ya mchezo. Je, dini ya Kiislamu ahlul ilmi wanazungumza vipi kuhusu mchezo? Mchezo gani unakubalika na mchezo gani haukubaliki? Na wakati gani mchezo wa halali utakuwa ni haramu? Wakati gani mchezo ule wa halali lakini kwa sababu kuna kitu fulani kinapatikana ndani yake basi mchezo huo utakuwa ni haramu hata kama jinsia yake si haramu? Wakati gani? Kitu cha msingi ambacho inabidi ukifahamu, kuna msingi ambao ahlul ilmi wanaozungumza katika michezo. Wanasema hivi: qad ajma'a ahlul ilmi ala tahrim kulli lu'batin ishtamalat ala muharramin مثل القمار والسب والعداوة والصد عن ذكر الله. ومكبريان hii qaida ya ahlul ilmi wanazungumza. Hawa ni wanaochuoni ambao Allah amewapa taufiki ya kusoma maneno yake na kusoma maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kusoma Uislamu, wakafahamu sheria, wakajenga misingi kwa kupitia kitabu na sunna. Kwa hiyo wanazungumza kwa uoni wa kitabu cha Allah na sunna za mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, uoni ambao wewe huna. Wamekubaliana wanawachuoni wote wanaotegemewa juu ya uharamu wa kila mchezo ambao umekusanya jambo la haramu. Sikiliza kaida hiyo: qad ajma'a ahlul ilmi ala tahrim kulli lu'batin ishtamalat ala muharram. Wamekubaliana wanawachuoni juu ya uharamu wa kila mchezo ambao ndani yake kuna jambo la haramu. Mchezo ambao unakusanya kitu cha haramu, basi mchezo huo ni haramu hata kama asili yake mchezo huo ni halali. Mithli alqimar, mfano kamari. Ikawa mchezo huo ndani yake kuna kamari, basi mchezo huo utakuwa ni haramu. Wasab, na kutukanana. Ikiwa mchezo huo ndani yake kunapatikana matusi, watu wakatukanana wakarushiana matusi mbalimbali kwa sababu ya huo mchezo, basi mchezo huo utakuwa ni haramu. Na hii ndio hali ya mpira. Hakuna dhikrillah, hakuna kumdhukuru Allah katika mpira. Hakuna kumdhukuru Allah, ni fujo, miruzi, mbwembwe, makelele, mapigano, vichambo, matusi. Hiyo ndio ada ya mpira. Wasaddi an dhikrillah wal adawa, na uadui. Mchezo wote ambao ndani yake umekusanya uadui, watu wakafanyana dhulma kwa sababu ya mchezo huo, basi mchezo huo utakuwa ni haramu. Wasaddi an dhikrillah, na ikawa mchezo huo ndani yake kuna kitu ambacho kinawazuia watu na kumdhukuru Allah. Ikiwa mchezo huo ndani yake kuna kitu kinawazuia watu, hicho kitu kinawazuia watu kumdhukuru Allah, hakuna kuhudhuria durus, hakuna kuhudhuria swala za jamaa, hakuna kuswali, hakuna mtu kuipatiliza dini yake, basi mchezo wote utakuwa ni haramu. Hakuna shaka juu hilo, wanachuoni wamekubaliana juu hilo. Hiyo ni kaida ambayo kaida hii wao wameitohoa kutoka katika maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqad akhraj al-Imam Ahmad wa sahahahu al-Allama Muhammad Nasir bin al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi kama fi as-silsila an Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kullu shay'in يلهو به ابن آدم فهو باطل إلا ثلاثا:
ramyahu an qawsihi wa ta'dibahu farasahu wa mula'abatahu ahlahu fa innahunna min al-haqq. Haya sasa ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ile qaida, ule msingi ambao wanaochuoni wametohoa katika maneno haya matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanasemaje haya maneno? Mtume anazungumza kwa uwazi kabisa, anasema kullu shay'in, kila kitu, kullu shay'in, kila kitu, yalhu bihi ibn adam, ambacho anapumbazika nacho mwana wa Adam, anacheza kwenye kitu hicho alafu akapumbazika nacho kitu hicho, fa huwa batilun, basi kitu hicho kitakuwa ni batil, kitu hicho kitakuwa ni batil, sio haki. Illa thalathan, isipokuwa vitu vitatu, isipokuwa michezo ya aina tatu. Mchezo wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akataja, akasema ramyahu an qawsihi. Mchezo wa kwanza ni kule kurembea kwake mshale kutoka katika upindi wake. Hiyo si katika batil, hiyo ni katika haki. Mchezo wa pili akataja wa ta'dibahu farasahu, na mtu kumwadabisha farasi wake akamfundisha mapambano. Mchezo huu ni wa haki na sio batil. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akataja mchezo wa tatu, akasema wa mula'abatahu ahlahu fa innahunna min al-haqq, na mtu kucheza na ahli zake, akacheza na watu wake wa nyumbani, akatumia muda wake kucheza na mkewe au kucheza na mtoto wake, hii ni haki, si batili. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu shay'in yalhu bihi ibn adama fa huwa batilun, kila kitu ambacho mwana wa Adam anacheza kisha akapumbazika nacho kitu hicho, basi kitu hicho sio haki, ni batili, aache, hakifai. يقول الإمام العلامة ابن تيمية الحراني ثم الدمشقي رحمة الله تعالى عليه وما ألهى وشغل عما أمر الله به فهو منهي وإن لم يحرم جنسه كالبيع والتجارة. sikiliza maneno na wachoni yanapozungumza, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, na kile ambacho kinapumbaza, wama alha, na kile ambacho kinapumbaza, washaghala amma amara Allah bihi, na kikamshughulisha mtu akaacha mambo ya wajibu ambayo Allah jalla wa ala amemwajibishia, akaacha mambo ya lazima ambayo Allah amemwamrisha, basi bila shaka jambo hilo litakuwa ni haramu, hata kama jinsia yake si haramu, fa huwa haramu, jambo hilo ni haramu hata kama jinsia yake si haramu. Kama vile biashara na kuuza na kununua, ikifikia mahala kwamba wewe biashara yako inakushughulisha, hukai darasani, huna muda wa swala, hutaki dini kwa sababu biashara inakushughulisha, basi biashara kwako itakuwa ni haramu na si halali kwa wakati huo. Wama alha wa shaghala amma amara Allah bihi fa huwa manhiyun anhu, basi jambo hili litakuwa limekatazwa. Wa in lam yahrum jinsuhu, hata kama jinsia yake si haramu, haijaharamika, kal bai'i wat tijara, kama vile biashara na kuuza na kununua. Hii ni qaida. Ukitazama qaida hii ambayo ameiweka al-Imam Ibn Taymiyyah, inafanana na qaida ambayo wanachuoni wengine pia wameiweka, lakini pia ndiyo qaida ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo chukua msingi huu, ingiza kila mchezo ambao unakushughulisha, ukaacha dini ya Allah, ukaacha kusoma, ukaacha mambo ya kheri, ukaacha taa, utagundua kwamba huo mchezo haufai. Je, mpira, haya mambo ambayo yalotajwa na ahlul ilmi kwenye mpira hamna? Je, hakuna kamari kwenye mpira?
Je, hakuna watu kutukanana kwenye mpira? Hakuna kufanyana uadui na dhulma kwenye mpira? Hakuna watu kuzuilika na mambo ya kheri wakaacha kuhudhuria swala za jamaa, wakaacha kukaa katika durusi wakasoma kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika baadhi ya nyakati, kwa sababu tu kuna mechi yake, timu yake inacheza, akaacha kukaa darasani? Hakuna madhara hayo. Ni waislamu wangapi hawakai darasani kwa sababu ya mpira? Timu yake inacheza. Waislamu wangapi wanakosa swala za jamaa kwa sababu timu yake inacheza? Wengine hawaswali kabisa kwa sababu kafungwa, anatoka pale kakasirika, anakwenda nyumbani, kijio hakitaki tena, anakwenda kulala, timu yake imefungwa. Hakuna mpango wa swala. Ni watu wangapi? Na ndio maana al-Imam al-Allama Abdul Aziz As-Salman rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, waman alima ma yansha'u 'an al-qura min daya'i salatin wa daya'i awqatin wa kalamin fahishin min la'nin wa qadrin wa inkishafi 'awratin wa adrar badaniyatin wa qila wa qala wa nisyan li dhikri Allah lam yashukka fi tahrim la'biha الذي ينشأ عنه أو بعده أو كما قال رحمة الله تعالى عليه. أنا سمع ومن علم ما ينشأ عن الكرة, na yoyote ambaye atafahamu yale ambayo yanachimbuka, atafahamu madhara na mafsadi na machafu ambayo yanachimbuka kutoka katika mpira, nayo ni madhara ya mtu kupoteza swala, akapoteza wakati wake katika mambo ya mpira ambayo hayana faida, na maneno machafu yanayopatikana katika mpira, wa kalamin fahish, na maneno machafu ambayo yanapatikana ndani ya mpira, na hilo lipo wazi. Min la'nin wa qatl, watu wakatukanana kwa sababu ya mpira, wakatuhumiana tu makubwa kwa sababu ya mpira, wa inkishafi aura, na kufunuliwa nyuchi, watu wanacheza uchi kwenye mipira, wa adhrar badaniya, na madhara ya kimwili ambayo yanapatikana katika mpira. Watu wapo tayari waumizane kwenye mpira kwa sababu wanacheza timu pinzani, hata kama wale ni ndugu, hata kama wale ni Waislamu, yupo tayari amvunje mguu mwenzie. Akili ya kimpira hiyo, akili ya kishetani hiyo, yupo tayari amvunje mguu Muislamu mwenzie kwa sababu tuko timu pinzani. Yupo tayari kumfanyia uadui Muislamu mwenzie kwa sababu kwa timu pinzani. Hana thamani, hajui udugu wa Kiislamu haupo, yeye anachoangalia mpira tu. Wa adrar badaniya, wa qila wa qala, na maneno ya porojo yanayopatikana ndani ya mpira. Wa nisyan li dhikrillah, na watu kujisahaulisha wakaacha kumdhukuru Allah. Na hili linafahamika, hakuna ambaye anakumbuka kwenye mabanda ya mpira watu wamejikusanya pale wanaangalia mechi zao kwamba eti kuna subhanallah, kuna la ilaha illa Allah, kuna Allahu akbar, au kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hamna, si kwenye mawanja yao wala kwenye vibanda vile vya mpira. Watu ni matusi tu, kubezana, kukashifiana, kutukanana. Hiyo ndiyo lugha ya mpira kwenye vibanda vyao, kadhalika kwenye viwanja vyao. Hakuna dhikrillah, hakuna kumdhukuru Allah jalla wa ala. Atakayefahamu madhara haya kwamba yapo katika mpira, lam yashukka, hatatia shaka fi tahrimi la'ibiha, katika uharamu wa kucheza kwake huo mpira, katika uharamu wa kuchezwa kwake huo mpira, hatatia shaka juu hilo. Alladhi yansha'u an dhalik, kucheza ambako hayo madhara yote yanachimbuka katika mchezo huo, au baadhi ya madhara, hatatia shaka katika hilo. Na hilo kwa mtu ambaye lengo lake ni dini na amepewa taufiki na Allah jalla wala kwa kupima maslahi na mafsadi ambayo yanapatikana katika mpira kwa kupitia uone wanaotuoni, bila shaka atafahamu kwamba mpira ni kitu kibaya na shari yake ni kubwa, inawazuia watu na kheri, inawazuia watu na dini Allah jalla wala. Watu hawasomi kwa sababu ya mpira. Huo ndio kweli. Wallahu a'lam.